بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، شيخ شرعي رحمة الله عليه، أنا صاحب زكي، أنا سمع الله يرحمه، أنا سمع تشتد وتشتد وتشتد ثم يأتي الفرج، ثم يأتي الفرج من حيث لا تحتسب. فكن على ثقة في الله، واكتب من قلبك لا حول ولا قوة إلا بالله. عاصمة الشيخ شرعي رحمة الله عليه، تشتد وتشتد وتشتد ثم يأتي الفرج من حيث لا تحتسب. فكن على ثقة، كن على ثقة في الله، واكتب من قلبك لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا من النهاية شيخ شعراء رحمة الله عليه، أنا بسمة تشتد وتشتد وتشتد، يعني الشدة نزيد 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 نزيد، ما بينك وما قوم وما قوم وما قوم، يعني هنا بلياكو كلها هنا عذاب، ونحن الشدة جوا الشدة تشتد، لنزيدك وما قوم ونزيدك وما قوم، وتشتد وتشتد ثم نعيد، ثم ما نكي بعد مدة، ثم بعد يأتي الفرج، إنكوجا مساعدة لكم يزموك، إنكوجا فرج ياكي، إنكوجا فراحة na kuondoka kwa matatizo na shida. Thumma yati alfaraj min haithu la tahtasib, upande gani unakuja wala hutegemei, unashtukia ghafla faraji ya Mwenyezi Mungu imekuja, mambo yameshatengenea, mazonge yameshaondoka. Thumma yati alfaraj min haithu la tahtasib, ndio kwa maana akasema fakun ala thiqatin fillah, kun ala thiqa, uwe na confidence juu ya Allah, uwe na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu lazima ataleta faraji baada ya dhiki. Na kwa maana tunasema baada ya dhiki faraji, fa inna maa lusri yusra, inna maa lusri yusra, hakika baada ya shida inakuja yusra, wepesi. Hakika baada ya shida na dhiki inakuja wepesi na faraji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio hikma Mwenyezi Mungu na sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hata tunaposoma aya ya 214 katika sura al-Baqara, am hasibtum an tadkhulu al-janna wa lamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu alladhina amanu ma'ah mata nasrullah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nadhani kuwa mtaingia peponi tu, antadkhulul janna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, na hali hamjajiwa na mfano ya yaliyowajia wale waliopita kabla yenu. Massatum albasau waldharau, yaliyopata mashaka na madhara na tabu na shida. Wazulzilu, na wakatetemeshwa. Wazulzilu, naam, hata yaqula rasul walladhina amanu maah, mpaka inafika hadi Mtume sala llahu alayhi wasallam na waumini waliokuwa pamoja naye, wayaqulu nini, wanasema wanasema mata nasrullah, khalas dhiki zimewafika, mpaka inafika hadi wanasema lini itafika, lini itakuja nusra ya Allah. Ala jueni, bila shaka, ala inna nasrallahi qarib, ujue kwamba nusra ya Allah ipo karibu kabisa. Kwa hivyo uwe na thiqa, uwe na confidence, uwe na uhakika, uamini imani ya sahihi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu analeta rehma zake na uwepesi baada ya tabu na dhiki na shida. Waktub min qalbika, na tena uandike kutokana na moyo wako, uandike la haula wala quwwata illa billah, hakuna hila wala nguvu wala chochote ila
kwa kupitia kwa Allah, ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye kupanga kila kitu, na yeye ndio arhamur rahimin, na yeye hawezi kuacha shida tu moja kwa moja. Haliendelei jambo lolote moja kwa moja mfululizo. Dawamu lhal min almuhal, kudumu kwa hali aina fulani ni kitu cha muhali, haiwezekani. Lazima kuna toka mabadiliko, lazima unaondoka shida, inakuja inakuja uwepesi na faraji. Hata ikija shida tena, itakuja faraji tena, na hasa rehma za Mwenyezi Mungu kajalia yusr mbili, uwepesi aina mbili, mbele ya usr, mbele ya dhiki na tabu moja na shida moja. Fa inna maa lusri yusra, inna maa lusri yusra. Usri hiyo, lakini yusra imetajwa mara mbili hapo, ina maana uwepesi umezinga pande zote mbili, za pande zote mbili umekuja uwepesi kwa ajili ya kuondoa dhiki na shida. Ni kama ilivyokuja katika hadithi ambayo hadithi imedhoofishwa iliposhuka, fa inna maa lusri yusra, inna maa lusri yusra, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibshiru lan yaghlib usr yusrain, bashiri mwe na furaha, kwa sababu haitoghilibu na kushinda dhiki moja, yusri mbili, wepesi aina mbili. Na itabaan imekuja katika akthar min riwaya, lakini hadithi anasema ni dhaifu, lakini ina maana kwamba Mwenyezi Mungu analeta wepesi baada ya dhiki faraji. Kwa hivyo sema la haula wala quwwata illa billah.